Sasa Griff, umeona kakamu tu kanakuwaga hapa juu. Kagani yako, kanakaji hivi? Haka kakitu kameubwa kakaubika. Unatakaje nako? Hako lazima niruche duwano hapo ndani. Wewe! Nini? Uruche duwano ukwameko ndani shikwe. Unajaribu kunyabia ni? Hapo usijaribu bro. Nisijaribu, nisijaribu. Hapo utakuna jingiza kwa shimo bro. Sile shimo unafikiria. Hako ni noma. Noma, noma na nini? Ushaona zile magari zinakaleta ngapa? Kuna Benz fulani ukuja, kuna gari bigi pia Prado ukama. Kuna Renji pia ukuja, zinamweka ngapa masaya magizani. Sibibi hizo ni taxi zinamonetaka. Taxi, taxi, taxi kitu gani? Ushaona VIP anaishi huku mtaa kama sisi? By the way. Hizo ni mavime taxi za VIP hizo. Hizo hatazi kujangi huku. Lakini maybe hata ni babaki anamonetaka nini. Maybe wako na magari migi. Huko na wazimu wewe. Budake, budake aache mama yake huko uocha alafu amlete anze kuja kumvizitu siku. Sini mtoto wake, wewe pia unafikiria, wacha kufikiria huko pari, wacha mimi nijaribu ya kitu nini. Mtoto wako shule, uende kumuona usiku, wewe wacha jo. Siku hizi wana, wanapata mabuda, basi wako na do, analipua nyumba, inakuwa furnished. Hata afanyangi kazi ya naendanga tu shule, alafu anachukuliwa, anadropiwa usiku. Apo wachana, wao si klasi yako, utafute tu mademu mwingine huku inje. Jida ni tatavuta lakini utafute neiba mwingine lakini si huyo. Alafu pia, unajukuliwa kijamaa hapa first floor. Iki kenye iki kidama kikitabi. Ikyo. Niliona kinaongea nako kadeni. Yale pia iki kimeaja nako kasishana. Imagine. Hai. Kwani sisi ni ruga tujuage kuruja ama tida ni. Au jamaa lakini wanangani kama anakuanga na ndumba. Lazima. Lazima ana kitu anatumia. La yezi kwa tu ni hivyo. Alafu ke mtu kichidage asubuhi kila asubuhi ni tumayai na sausages. Lazima ujue maziko hii ploti kuna breakfast inapikwa. I think hata anafunguaga binako na kidicha juu atitusikia tena anajua kunukicha vizuri. Lakini mimi naona ni kani mazinga ombo jamaa ako nazo. We unajua alafu pia alimpeleka hivi wakirudi nilikuwa naona wanacheka. Wale ni nini wakaenda kufanya? Mimi sijui hivi. Vipi majamaa? Umeona? Mimi nakwambia jana kunao ni kama itaniua. Kwani mara ya mwisho ilikuwa lini? Miaka 7. Miaka 7? Eh, wewe pia na wewe miaka 7 kwani bro? Yo gali juu umepiga juu inanipa usingizi mbaya. Lakini umesikia venye imeiva? Sawa lakini pia usijichoche sana. Si mambo na kuzishosha. Upichi nayo nimeanza kuiva kabisa. Nimeanza kuona tumeende tunaingia kwa nyumba. Kwa maana zinatoka wapi? Huku kwetu zilikuwa zinakosa sababu hakuna gashakura. Huku kwetu haziwezi survive. Ni kama hata ndio maana mademo hakuji huku kwetu. Griff. Anakuulize. Ule mama. Kwani yeye kazi? Hawa mama unajua ni wale wa mama walitafuta pesa kitambo. Sasa anaishingi tu huko Nairobi. Alafu ana Yaje majama. Kuchamacho. Griff. Wani sisi tulikoseaga nani? Mimi naona ngalika tulirogwa bro. Huyo jamaa sasa yanaeta na sisi zote sasa. Huyo jamaa akona diff, akona variety. Uliona ile siku alikuwa na ka 12, tipo akona siku kitu kingine. Yaani amechange. Yaani hii kuma anakula chakula zote. Yaani githeri, chapati zote. Anachanganya mpaka na madondo. Kila kitu. Nakuona mbaya. Nasty. Ayama vipi jo? Hizi viatu zako jo kwani unashinda ngomeziosha kila saa? Si lazima zikuwe safi kwani unataka nitembee na vitu chafu nini? Utatoka. Lakini hata zinanga tofauti. Umeosha, ukunjaosha, ona inakauka ikiparara. Wenye inaendelea kukauka ndio inaparara. Now this is serious. Majama. Hii kinyanjui hapana. No. Acha kumtika bebe utizike. Mama zetu tuangalie ni nini iko kwa hiyo nyumba. Lazima kuna kitu. Lazima akipo. No, no, no. Ama maybe siri ni kitabi. Kitabi aje? Hata mimi niko na kadogo. Ushaiona modela kwa na kitabi? Hapana. Eh? Na naona nikitafuta kazi. Wewe kazi ulifutwa kila mahali sasa. Mwende alisimaye. Jamaa vipi? Kidogo bro, kidogo. Cheki. Kidogo tu. Vipi jo? Poa sana kama kidogo tu. One minute tunajua uko busy lakini dakika moja tu tukwambie kitu. Basi acha hata.
Kalia hapa bibi. Ndio tunakuoneaga pale. Cheki, nyaji jo. Bibi, kwani mnataka tu form chama ya kama jirani nini? Ah, unajua ni bagumi atadaifa lakini cheki bro. Sio tupe siri jo bana. Sisi tunaona anga watu wengi wanaingia kwako alafu tu connect pia sisi. Unaona hako kata wakeni unatumiaga. Tuonyeshe tu ni wapi unanunua pia sisi tuanze kununua. Hata sikupewa tutabai. Tu ndio unawaongelesha wanakuja tu. Nimejua mnasema nini. Ah, hiyo. The reason why mimi niko na visitors wengi ni juu mimi ni msetu mpoa yani. Azizi pia sisi ni wasiwapoa. Kwanza huyu jamaa hata si ndiye ndio leader wa youth kwa chacha. Yes, mimi ndio chairman. Wewe ndio youth leader? Yaani Buda ningekuwa youth leader. Ma visitors ningekuwa nao. Sasa ndio maana tunakwambia tugawie mafuta kidogo ndio pia sisi tupate watu. Kuliko wende na yote tugawie tu kidogo kidogo. Majamaa sikizeni. Visitors utakaa kikutembelea amekuja kwako anafeel kama ako 5 star. Sasa 5 star aje tukiwa huko mtaani. Unaona sasa huko nje ndio kuna kaa hivi. Lakini keja yako inafaa ni kuna kaa fiti, maukuta zina kaa fiti. Yaani kama uko na kama hiyo nyumba ni bed sitter hii, mtu akiingia anachikiani na kapo inampatia ambiance. Tunachanga nyumba kila siku. Imeng'ara ni nyumba safi sana. Tunaona hata imeng'ara hata tutaki kukaa ndani tusichafue majamaa. Hizi nyumba zote landlord akitengeneza alitengeneza the same. Nyumba zote ni standards zinafanana. Sasa kama za huku zote zilikuwa zina ukiingia tu nyumba ni yellow. Sasa mimi nikachanuka. Nikaenda nikachukua mali yangu. Hii ndio mali. Okay. Hii amunielewi. Mzee, kwani ni rangi? Sasa unaona hii rangi, sasa msimsikie majamaa. Mimi niliingia kwangu. Nikaona hii keja inipatie ambiance kiwanja yangu ikae venye nataka ikae. Unanielewa? Okay. Nika ukuta mmoja nikapiga red safi. Yes. Hii ukuta nyingine nikapiga yellow. Nyingine nikapiga white. So mtu akiingia kwangu hivi waza anapata na ambiance. Yaani ile tu ambiance majamaa. Okay. Ah, unanijeki. That's why kuna place unapendanga juu unaenda huko sana. Sasa ule visitor akikuja aingie choo. Nimepiga kala nyingine. Bedroom tena iko. Ndio hata ukiwaacha tu bulb nyingine tunapigana na rangi. Uchapaka rangi kwako hii ni ya nini? Sasa hii next week. Next week niko na ma visitors wengine. Sasa utabadilisha tena. Sikiza, siri ni kuchange environment. Hata masimba kwa game park zinatoka anga hapa zinaenda ile nyingine. Sasa jua tuwezi hama kila siku. Kijaji yako ndio unaifanya tofauti. Kile pia bebe ukikaa ukisheti hivyo malagi si harufu itawa. Sitanuka mafuta ya tau. Sasa hii inuki bro, hii ni Royal Prince. Ah, mzee unajipa alafu unajisusa na mimi mpaka niko na kitu ya kupaka njaro. Okay. Nakwambia ni kama tu workout. So tuachie hii. Hiyo kama tiangi. Lakini mimi nimesikia. Haya sawa. Kuna hizo ni propaganda hizo. Mimi nakwambia hiyo laki lazima ninunue. Hakuna huyu jamani ndumba. Hakuna mambo na tumba ni laki. Kama ni rangi mbona watu wengine hawana? Ah, Cliff Cliff, naona bado umeturia eh? Yaani wewe kinyanju hizi maongozaji muli ziamini. Hizi sasa ni nini umebeba? Bebe endelea kuturia tu hapo tu bure bure tu. Sasa? Kwa sana. Hapa ndio kwa Kinya. Huyu nani? Kinya ni nani? Kinyash. Ah, huyo simjui huyo. Ah, nasema yeye ni hapa. Ah, huyo hakuna mtu kama huyo hapa. Huyo simjui. Ansa anampigia simu. Ah, Kinyash alipoteza hata simu. Ananga simu moja ma. Si umesema umjui? Nimekuambia simjui. Eh, mimi simjui. Angalia plot next. Griff, kuna venye kasimu kako kamezima na nilikuwa na expect mgeni. Kuna mtu ameniulizia hapa. Hey, kuna demata alikuwa hapa lakini nimemwambia hata sikujui.